Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja kule Marekani anaitwa George Foreman. George Foreman alikuwa anacheza mchezo fulani hivi ambao mimi siupendi, anaitwa George Foreman. George Foreman aliingia kwenye ule mchezo kwa bidii na kwa juhudi kubwa sana, akasema nataka kuwa bingwa wa dunia hii, bingwa wa dunia hii. Akaingia kwenye mchezo, mara ya kwanza akatandikwa chini, knockout. Akabebwa mzega mzega, akapelekwa hospitali, akatibiwa miezi mitatu na siku kadhaa, akainuka, akapona, akasema sijawa bingwa wa dunia bado, maana ndoto yangu ni kuwa bingwa wa dunia. Akarudi tena ulingoni, haleluya, cheza mchezo paka, akatandikwa tena chini, haleluya. Akabebwa akapelekwa hospitali, daktari akamshauri, akamwambia huu mchezo unaocheza ndugu yangu na hali yako ilivyo, utakufa, utakufa, achana nao. George Foreman akatoka hospitali, aliporudi nyumbani akamuuliza mke wake, mimi ni bingwa wa dunia au sio? Akamwambia wewe sio bingwa wa dunia, umepigwa. Akasema haiwezekani. Akarudi tena ulingoni, akapambana, pigwa chini, hoi. Akabebwa akapelekwa tena hospitali, daktari akamwambia leo mimi sikutibii, wewe nilishakwambia achana na huu mchezo utakufa. Haleluya. Baada mke wake akasema jamani, pesa ipo, nyewe mtibieni. Wakamtibia akapona. Alipoinuka akarudi nyumbani kwake, akamuuliza mke wake, mimi ni bingwa wa dunia? Anamwambia bingwa gani, umetandikwa wewe chini. Akasema akarudi tena ulingoni. Haleluya. Akapambana tena, akapigwa chini. Mganga akasema sasa hivi simpeleki kule, nampeleka kwingine wasikomjua. Wakampeleka hospitali nyingine, akatibiwa, akapona. Mara ya nne akarudi tena nyumbani, akamuuliza mke wake, mimi ni bingwa wa dunia au sio? Mganga akasema wewe bingwa gani, umepigwa? Akarudi tena ulingoni. Mara ya tano ameingia ulingoni, akatandika ngumi ambayo haijawahi kutokea, akatandika, akampiga mpinzani wake chini, akashinda, akasimama juu, akasema nani bingwa wa dunia? Akasema mimi. Huyo ni mtu wa mataifa ambaye hana Yesu, amesimama kwa ujasiri kuangalia ndoto yake, na ndoto yake ikatimia. Sembuse wewe uliye na Yesu, ambaye unatenda mambo yaliyebarikiwa na kukubaliwa na Mungu aliye hai, kwa nini ndoto yako isitimie? Sema kichwa, piga kichwa chako, kifua chako, sema lazima, lazima iwe, lazima iwe, lazima iwe, lazima iwe kwa jina la Yesu. Sijamuinua aliyekata tamaa hapa, sijamuinua aliyevunjika moyo. Nataka nione nani aliyevunjika moyo hapa. Kama upo uliyevunjika moyo, simama juu nikuone. Haleluya. Wewe ambaye unashindwa hata na mtu wa mataifa, ambaye hajaokoka, ambaye hana Yesu, amefika hatua, amesimamia kusudi lake katika maisha yake na akatimia, kwa nini wewe uvunjike moyo? Kwa nini wewe ufe moyo? Kwa nini wewe uliye machozi yasiyo na faida? Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako Yesu alilia machozi yenye faida. Haleluya. Akasema mmemweka wapi Lazaro? Biblia inasema mstari ule wa 35 Yohana 11, Yesu akalia machozi. Lakini machozi yake, haleluya, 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 yalitimiza kusudi. Akaenda mpaka kaburini, akasema mmemweka wapi? Hapa tumemweka, yuko siku nne Bwana, ananuka. Yesu akasema haijalishi mazingira yakoje, nimekuja hapa kwa kusudi, na kusudi lazima litimie. Sema amen. Haleluya. Akapiga kelele, Lazaro njoo nje. Alitoka kutoka akiwa mzima, amekufa. Shida yako ni nini wewe? Nauliza, shida yako ni nini wewe? Shida yako ni nini? Wenzako hawatakili tamaa, hawakatiage tamaa, wavunjikage moyo. Ukiona mahali mazingira yamekuwa magumu ya kukuvunja moyo, ujue hapo sio mahali pa kukimbia, hapo ndio mahali pa kung'ang'ania. Kwa maana ngoja nikueleze ukweli,
ni kwamba kwa sababu shetani anaelewa kwamba hapo mambo yako yakakuwa mazuri. Kwa hiyo ili usifanikiwe lazima akutoe hapo, lazima akutoe hapo. Na ndio maana anainua wa kuinua ili kukuvunja moyo, kukuharibia mipango yako ili utoke nje ya mstari. Wanaoelewa hawatoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Gaki yeye ni kumwambia sitoki. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu sifiwe. Haleluya. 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 Wafuatao walipita au walipitia wakati mgumu pia kama wewe unavyopitia wakati mgumu. Wafuatao walipitia nyakati ngumu kama wewe unazopitia. Wewe sio wa kwanza na wala wewe sio wa mwisho. Wewe umepita, unapita, utapita, na wengine watakuja nao watapita kama wewe unavyopitia au ulivyopita. Fungua kitabu cha Luka. Fungua kitabu cha Luka. Haleluya. Luka sura ile ya 22. Fungua kitabu cha Luka sura ile ya 22. Kitabu cha Luka sura ya 22. Tuangalie mstari wa 55 mpaka mstari wa 62. Luka 22, 55, haleluya, mpaka 62. Biblia inasema maneno haya: na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyo alikuwa pamoja naye, akakana akisema, ee mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u pamoja, wewe mmoja wao. Petro akasema, ee mtu, si mimi. Alafu ayapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, ee mtu, simjui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hayajauka jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Sasa nataka uangalie kitu kimoja cha msingi. Angalia mazingira magumu aliyokuwa nayo Petro. Petro kwanza alitishika na uhai wake. Aliona kifo kinamnyemelea. Hali mbaya ikawepo. Alafu akakamatwa koo, akasema, wewe na yule wote ni wamoja nyinyi. Kwa hiyo yule anasulubiwa afe, na wewe unatakiwa kusulubiwa ufe. Petro akaona mazingira magumu. Akakana wazi wazi, mimi simjui huyo. Maana yake ya kwamba mimi sio sehemu ya huyo mtu, amstahili kuniua, niacheni uhai wangu mimi. Biblia inasema mara jogoo akawika. Baada ya jogoo kuwika, Yesu akageuka akamtazama Petro. Petro akakumbuka maneno ambayo Yesu alimwambia. Hali ya Petro ikawa tete, nimemkana Yesu. Haleluya. Hali ni ngumu. Sasa nitafanyaje? Sasa nitaenda wapi? Afadhali Yesu asije niona wakati ninatamka haya maneno. Alikuwa na kipindi kigumu. Lakini Biblia inasema Petro akalia kwa majonzi. Haleluya. Haleluya. Machozi yake yalikuwa ni ya majonzi. Petro alipita kwenye mazingira magumu, magumu, magumu.
Na wakati mwingine tunapongea hapa, unaweza kaona kama ni hadithi fulani ambayo imetungwa. Sikiliza kitendo cha Petro kumkana Mungu wake wazi wazi heupe, na yeye alishuhudia miujiza yote, alishuhudia mazingira yote, alishuhudia matendo makuu ya Mungu akiyafanya wazi wazi, na hata mkwewe naye alitolewa kwenye magonjwa ya ajabu kwa ni ushahidi. Lakini akakutana na mazingira magumu. Mahesabu, Yesu au waiwangu? Waiwangu au Yesu? Petro akalia, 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 akalia. Lakini libarikiwe jina la Bwana, kwa maana Petro alielewa ya kwamba haijalishi mazingira yanakuja, lakini yasinitoe kwenye kusudi, yasinitoe kwenye kusudi. Petro baadaye akarudi akatengeneza kwa toba, na tunamuona siku ambapo wanakwenda kaburini kushuhudia ya kwamba Yesu Kristo amefufuka, na yeye akawa ni mmoja wapo. Lakini Yesu alipokuwa anawatokea kwenye kile chumba wanafunzi, na yeye Petro alikuwepo. Na mwisho wa mambo yote tunaona Yesu baada ya kupaa mbinguni, Petro anashika kinara cha ile kamati kuu ya kuhubiri injili katika ulimwengu wote, anafanya matendo makuu ya Mungu, na Mungu anajitwalia utukufu. Biblia inasema kwa mara ya kwanza watu 3,000 waliokoka. Tuangalie wale wanafunzi wote 12, yupi ambaye alihubiri kwa mara moja wakaokoka watu 3,000? Na je, Petro angevunjika moyo, angekata tamaa, angeachana na kusudi, angefika hapo? Asingefika. Alipata muujiza wa watu 3,000 kwa mpigo. Ungekijenia kumwambia Mungu ana kusudi na wewe. Rudia tena, mwambie mtazame machoni. Nasema mwangalie machoni vizuri. Akikwepesha mng'ang'anie. Akinuna sema tena kwa mara nyingine. Akicheka mwachie, mwambie kaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tunao mfano wa mtu mwingine ambaye huyu tumemzoea sana, anaitwa Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 12 tunaona Ayubu anajaribiwa. Watoto wake, mali zake zinaondoka zote. Utajiri wake unatokomea. Lakini ukienda kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 3 mpaka mstari wa 10, hapo napo pia unakutana na mazingira ya Ayubu, anapigwa na majipu na afya yake inakuwa mbaya kuliko kawaida. Ayubu alipita kwenye kipindi kigumu mpaka akatamka kwa kinywa chake akwamba ninailaani siku ya kuzaliwa kwangu. Hayo maneno sio maneno mepesi. Ni maneno yanayoonesha kwamba huyu mtu amebanwa, amebanwa, amebanwa kwenye engo, na anasikia maumivu makali. Biblia inasema ya kwamba alitoka kwenye nyumba yake ya kifahari, haleluya, akakaa kwenye shimo la takataka, akaanza kujikuna na vigae, vigae vya chungu, akajipaka na majivu. Hali ilikuwa ni tete. Hata marafiki zake walipofika kumkagua na kumwangalia hawakumtambua kama ni yeye. Haleluya. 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 Lakini ilifika siku Ayubu alielewa, haleluya, kwamba siwezi kutoka kwenye kusudi langu. Kusudi langu niko na Mungu wangu aliye hai, kuhakikisha kwamba huyu Mungu aliye hai anatukuzwa ulimwenguni kote, na watu wanasikia huu ushuhuda ili wajue kwamba yuko Mungu aliye hai. Ayubu akang'ang'ania,
na mwisho wa mambo yote Ayubu anainuka akiwa mzima na afya tele na mali zake zote zinarejeshwa. Wale wote waliokuwa wanamcheka, wale wote waliokuwa wanamtukana, wale wote waliokuwa wanamnenea vibaya, Biblia inasema wakamletea dhahabu, wakamletea fedha, wakamletea chakula, wakaitaka wale pamoja naye. Kamata, endelea, shika njia, pambana, fika mpaka mwisho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hicho unachokutana nacho ni kitu cha kawaida. Wewe sio wa kwanza, wewe sio wa mwisho. Pambana ufike mwisho ambapo Mungu alikukusudia, ili jina lako liweze kutajwa kwa kumbukumbu ya kwamba alikuwa mtu wa Mungu anaitwa fulani, ambaye huyo mimi nilifanyika kuwa kielelezo changu katika maisha yangu. Yoke jirani yako mwambie usivunjike moyo. Hayo ndio maisha ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano wangu mwingine hapo watatu. Haleluya. Tunakutana na mtu anaitwa Yusufu, ambaye pia naye alipitia wakati mgumu. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 28. Tusome hapa kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37. Mwanzo 37. Mwanzo 37 kuanzia ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 28 nitasoma. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, haleluya, sura ile ya 37 tuanzie pale. 37 kuanzia ule mstari wa 18. Biblia inasema wakamuona toka mbali, na kabla haja wakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika moja wapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake, zitakuwaje ndoto zake, zitakuwaje ndoto zake. Reuben akasikia akamuokoa aliyo katika mikono yao, akasema tusimue. Reuben akawaambia msimwage, anasema msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, natumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakapita wafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Reuben birikani. Haleluya. Kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akalalua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake, akasema mtoto hayuko, na niende wapi? Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanabuzi. Haleluya. Na kukinyonya kuichovya kanzu katika damu, wakaenda nayo ile kanzu ndefu wakamletea baba yao, wakasema tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama siyo.
kwenye mazingira magumu, nyakati ngumu alikuwa nazo Yusuf. Cha kwanza kabisa anafika hatua anakataliwa na ndugu zake ambao amezaliwa nao, damu moja, tumbo moja, wanamkataa. Lakini si hivyo tu, wanapanga mkakati wa kumaliza na kumuua kabisa. Si hivyo tu, wanamtupa kwenye shimo, na yeye mwenyewe anashuhudia yuko kwenye shimo, anaona hapa kinachofuata kwangu hakuna kitu kingine, ni mauti. Hapa mimi ni mauti kwangu. Yusufu akawa hana la kufanya. Haleluya. Ikafika kipindi jamaa wakasemezana, haina haja ya kumuua, tutapata hasara mara mbili. Hapa hatuna fedha, alafu ndugu yetu tunamkosa, bora tumuuze, tuambulie fedha. Wakaamua kumuuza, lakini wakamtoa kwenye shimo. Ngoja nikwambie, alitolewa kwenye shimo si kwa sababu ndugu zake waliamua atoke kwenye shimo, bali ni kwa sababu ni kusudi la Mungu katika maisha ya Yusufu. Ile ndoto lazima itimie, haijalishi na mazingira gani yaliyokuwepo, Bwana atafanya njia ya kutokea. Sema amen. Na ndio maana nasema na wewe asubuhi na mchana wa leo, usiache, usikate tamaa, usivunjike moyo. Haijalishi mazingira yako magumu kiasi gani, yuko Mungu wako aliye hai, aliyemtoa Yusufu kwenye shimo, atakuvusha na wewe, atakutoa na wewe. Lakini pamoja na hayo yote, lengo na kusudi la Yusufu, ndoto yake ilitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilo jaribu unalopita nalo sio bure. Na labda niseme maneno haya, ilo jaribu si kwa ajili ya wewe ufe, hautokufa. Ilo jaribu niko kwa ajili yako, ni kwa sababu Mungu wako aliye hai atukuzwe kwa kupitia wewe. Sasa unapoacha ukakata tamaa, ukavunjika moyo, maana yake utaki Mungu wako aliye hai atukuzwe. Endelea, pambana, atasimama na wewe na yuko na wewe. Jiachilie huru kwa Mungu wako aliye hai, na yeye atakubeba, na yeye atakuvusha, na yeye atakuinua, na mambo yako yatakaa.